Ya kusun bir yapsa. Ha ha. Vada. El öyle ki. Şetü çıkarayım da. Şetü çıkarayım. Eta çıkumi, nange çıkumi. Uwanga seba mgata no uo. Soba, ne bari ko? Bari, ne bari. Njagala yokus, oinayochi. Ndabe, mpare sweet. Ayo ya sabo mbele. Mpagi ya kwe. Yagu ya boss. Kumimi ni ya koka na kubo za chai na yo. Tuli kubwa angu. Sweet chichi. Sweet chichi kare. Wangu gambi yao ni na yo makele. Ni na yo kaku soy. Yagu ya. Evo. Mpagi ya kwa. That's half a brother. To do now your balance. Kuwibili. Olikechi chia. Kaya kula chukumila wete kuu. Na uwe miaka jichi tiyo. Mbika leo kusumu mraga mpunya amba ko. Half a brother. Awekai jaya lawe kumayombe yombe. Nge boma yako sunita jela. Ananga yewe bikere nda bebe buka. Ono magnesium ya. Amelo ya yo amene. Mhm. Ngoma katonda. Ona ubadde ti kati. Wani mpanda ko kala ya. Ayo, liwadde pe. Ayo liwate ono. Uwa kamiofu. Kamiofu ke kati. Yinga bebe bikere nda bebe buka. Owe ya owe ya. Uri ya magnesium ya yenyine. Kati onkozo otya. Hey dad. Sene bolonji. Kucho kunywa kati tuli yawe tunywa. Amele. Tunywa. Leta yo laundi. Laundi yoko bisa laundi. Uwe duka. Wata sonji mama tumie. Wata yangu yako. Kola angabu lijo. Uwe sweet. Tuka inakali ze duka. Ketua sisi pewa. Oine miyakimi. Ketua sisi pe. Sama mbela. Kuma kukali za duka wa kukali za tikeme. Ketua sisi pe. Jatua kuli ya mbela go. Hei mtu vio kula sibi ya miaka joku hata. Tuangu. Laji yako kama atinde mili majibula. Sata se kusanga watu nde. Kawa kaka no. Hei yako. Ente na fetu zele de. Nabe wanoto na bloka zonga na wampa. Jakuwa. Kalinga bala tuanta demu. Kalo kalinga wa kiba kwa liya mutaka. Evo mbe. Wano obyo uyo obo jiji. Evo mbe lakwe musika wange. Mera kusikachi. Esati empare. Egadi dawe. Mwina kusikachi. Ego nyayo mkaka yorina. Sibi laba. Kakuwa nyinga ya madaka. Ukundi za guba moyo. Nyeza kula kala. Ukenda kula kala. Haa, lewa nange mkanga. Epo. Eh? Ayale vya mkule seko auto. Yoga yoga. Ese ronje kulia. Nasa ya koinola sente kemo. Na yetu li desi. Wada. Zete. Mgambe ya tuwe katiko. Ko. Wala waze. Mugambe wese basi no so munyo za batu wa. Eh. Yemani. Kale kale. Wewe duka. Wotu kuba chuma si ujira. Oya zaku no pungu. Oya zaku pa bala. Ntudde wana to kombo na yagala. Tu twagala sweet lero. Manyi gamo limi. Eh. Twagala manyi gamo limi. Manyi gamo limi. Sawa jangu bega bi twagala bijeno. Eh bichi biyo yagala. Twagala manyi. Manyi. Eh. Naku gambi okenda gaga wala munu nakulumo. Pefaza faze. Hey! Kaza tumaze. Eh, abo abango aina musabo. Musabo wakola. Musabo kenu. Mutafule balansi we. Zenga mbisa wale. Evo mbila. Ngoso mulu lato natu. Dati neka lama. Manyibu wendo jibuja bonina. Ngasa mbili mula mwa. Mukulu. Boso kazi tolako. Uwa, inzi ndi mulimi wa mwai. Obudu mukaka no butunda sente zeto na. Niba nenga mutu byenyo. Aya wakamuke ka wakameka. Tinga twa twa kigate ye. Aya na tega ndio kwatte. Tuguru meka. Naba bonya ba uri amu ko meke. Mai. Eh kafa muzavu ko za magezi. Eh.
Subscribe.